Naam, tukisonga mbele, visa vya utovu wa usalama vimekithiri katika eneo la Teso Kaskazini. Haya ni kwa mujibu wa wenyeji wa eneo hilo wanaodai utumizi wa mihadarati ndicho chanzo kikubwa cha kukosekana kwa utulivu eneo hilo. Washikadau kutoka vitengo vya kiusalama wametoa hakikisho kwa wananchi kwamba wanaendelea na juhudi za kukabili tatizo hilo, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Felix Wanjala. Wakazi wa Kolanye, eneo bunge la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia, wanailalamikia hali mbaya ya usalama katika eneo lao, wakidai kwamba vijana wengi wamejihusisha na biashara haramu ya uuzaji wa dawa za kulevya pamoja na matumizi ya bangi. Wanadai kwamba bangi hiyo inatoka nje jirani ya Uganda kupitia mipaka isiyokuwa halali. Wakazi hao wanasema kwamba hali hii inachangia ongezeko la uhalifu na kuathiri maisha ya kila siku katika jamii, huku biashara ya dawa za kulevya ikichangia kuporomoka kwa maadili na ustawi wa vijana. Wameiomba serikali ifunge mikahawa ambayo haijasajiliwa na kusimamisha shughuli za michezo ya kamari. Mambo ya pombe haramu eradicate. Mambo ya bangi, Wateso watoto hawakujua kuvuta bangi, lakini siku hizi wanatafuna bangi vile wanatafuna viazi. Kwa hivyo OCPD wa eneo la Teso Kaskazini, Charles Chepkonga, ametoa wito kwa wananchi kushirikiana na vitengo vyote vya kiusalama ili kumaliza tatizo hili ambalo limekuwa kero kubwa kwa wengi. Anasisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya raia na polisi ili kuhakikisha usalama wa kila mtu. Chepkonga ameongeza kuwa ni muhimu kwa jamii kuwa na ujasiri wa kutoa taarifa kuhusu vitendo vya kihalifu ili kusaidia kupambana na wahalifu. Nyinyi wananchi wa hapa, kupitia community policy, sababu nimeona iko hapa, watu ya nyumba kumi, na pia village elders, tukisaidiana machifu gane, tupigane na haya maneno. Hata hivyo, chifu wa Kolanya Noah Imwene ametoa wito kwa serikali kutoa msaada wa kutosha katika kukabiliana na tatizo la usalama. Ameitaka serikali kuongeza idadi ya maafisa wa usalama, akisema kwamba kuna uhaba mkubwa wa maafisa wa polisi. Chifu Mwena anadai kwamba bila uwepo wa maafisa wa kutosha ni vigumu kudhibiti uhalifu unaoendelea. Maafisa waongezwe hapa Kolanya kwa sababu we want to maintain that security within Kolanya as a general. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.